Poate nu copre. Nu najua kalenda. Najua anaitaka mashe. Poate hivyo hivyo tu. Bwana angalia anapanga vizuri yani. Yaani kichwa chako kiko tenda. Yaani kaya tuko vizuri yani. Unanigusa mimi hapa. Yaani unajua huo boso mmesiegu. Yaani huu alikuwa ameniambia nimsaidie kumtafutia mtu wa kuchunga ng'ombe yake huko. Ndio nimeangalia nikupatie kazuko sababu wewe unaangalia kwa mchafu sijue. Yaani sijue kama nitaweza kuambia vipi yani faa haraka haraka yani ukavae mavazi viatu vya kuhusu hiyo kazi hiyo. Ni kwanzani hata uko rafiki yangu. Nipiga na bulu hata mbele. Nenda haraka haraka kwa sababu nimemwacha kajiandaa na taka kwenda kuangalia ng'ombe yake. Fasta fasta master. Sai sai. Ndio hivyo. Tuko pamoja. Uwe makini mwanetu. Ndio. Usije sije kukupita. Oyo. Makini. Mashina hapa sana. Ni hai. Unajua mwezo? Ule nimekumbuka. Mimi napenda. Aliniambia sio kwa tafuta mtu wa kazi. Ile ni kweli. Asa enjoy sasa. Enjoy mimi. Matilini kwa tupo. Sio unaniko tayari. Sio na. Sasa ndio pia utatosha kumshahara mimi na mimi sisi kwa muziki. Ndio sawa. Haina wasiwasi. Nu, uko rebele hako mchunga chuma ite serikali. Alo. Ndio vile hapa napata rebele asafia kuna ngombe ekutake. Haiko ngombe tu na wewe ninakutaka. Pia pa franka huyo. What?